Taifa nzima la Kenya limeshikwa na mshangao adhuhuri ya leo baada ya kutangaziwa kifo cha aliyekuwa rais wa tatu wa Jamhuri ya Kenya, Rais Mwai Kibaki. Hii ni taarifa ambayo tumeipokea adhuhuri ya leo kutoka kwa rais wa hivi sasa Uhuru Muigai Kenyatta kutoka Ikulu, ambaye amemtaja Rais Mwai Kibaki kama aliyekuwa amejitolea kujenga taifa. Tumeona pia watu mbalimbali, Wakenya mbalimbali, macelebrity mbalimbali, pia waheshimiwa mbalimbali wakiomboleza kifo cha shujaa huyu ambaye watu wengi wanasema kuwa alileta mambo na elimu ya bure katika nchi hii ya Kenya. Amehusishwa katika kujenga barabara ya Thika Super Highway na mengine mengi. Tusema rest in peace.